Hamjambo na karibuni. Leo tutajifundisha kuhusu tasfida. Tasfida ni maneno ya adabu yanayotumiwa ili kuficha ukali wa lugha. Yani ni maneno ya adabu. Tutazame mifano. Mwanamke anapokuwa na mimba, kwa kawaida watu husema yeye ana mimba. Lakini lugha ya adabu kutumia ni kusema yeye ni mjamzito. Yani yeye ni mjamzito. Tutazame ya pili, kwenda kunya. Unapokwenda choo, unasema na kwenda kunya, lugha ya kawaida. Lakini ukitumia tafsida na kuficha lugha hiyo, kwa kuwa hakuna mtu anataka kujua kama unaenda kunya, unasema na kwenda haja kubwa. Haja kubwa. Tazama neno kukojoa. Neno kukojoa haujaficha kitu. Kwa kawaida watu sema, mimi nahisi kukojoa. Lakini lugha safi ni kusema haja ndogo. Mimi ninakwenda haja ndogo au mimi nina haja ndogo. Tunapoendelea, tazama mama amezaa. Watu wengi hupenda kutumia kuzaa, wanasema kuwa mama amezaa. Lakini lugha nzuri ya kutumia unasema amejifungua. Mama amejifungua mwana. Tazama neno malaya. Malaya ni mtu ambaye anauza mwili ili apate pesa. Lakini badala ya kusema malaya, unaweza kusema kahaba. Yeye ni kahaba. Tazama kuhara. Kuhara ni kutoa majimaji wakati unakwenda haja kubwa. Badala ya kusema yeye anahara ama mtoto anahara, ni vyema kusema anaendesha. Yani ni kama gari. Anaendesha gari, lakini si gari, yani anaendesha. Ninatumai mmeelewa somo la leo, na ili kupima uelewa wa somo la leo ningependa tufanye zoezi. Tazama swali la kwanza. Chagua jibu sahihi. Kwenda kunya ni ya kwanza, kwenda haja ndogo au kwenda haja kubwa. Ningependa uniandikie jibu lako katika sehemu ya maoni. Tazama swali la pili. Mtoto anapohara tunasema A, anaendesha, B, anakwenda msalani. Tazama swali la tatu. Mama anapozaa tunasema A, ni mjamzito, B, anajifungua. Kama unajiamini kuwa jibu lako ni sahihi, ningependa uniandikie jibu lako katika sehemu ya maoni, kisha nitasahihisha baadaye. Asante sana kwa kujiunga nami. Tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.